lalamika bali ni masikitiko yaliyonijaa moyoni mwangu. Wao kuolewa matarajio ya wanandoa ni kuwa na watoto. Wao kuolewa matarajio ya wanandoa ni kuwa na watoto. Lakini mwenzenu mimi nina bahati mbaya, ila nipata po mtoto ufariki baada siku tatu. Lakini mwenzenu mimi nina bahati mbaya, ila nipata po mtoto ufariki baada siku tatu. Hey Mungu, tunakuomba tupate nasi watoto ili watusaidie tutapokuwa wazee. Nasibu wema. Hey Mungu, tunakuomba tupate nasi watoto ili watusaidie tutapokuwa wazee. Simanzi ndani ya nyumba yetu, usiku na mchana tunaomba dua, atuae na kutwani wewe Mola peke. Mungu, tunakuomba tupate nasi watoto ili watusaidie tutapokuwa wazee. Tunapata watoto muda si mrefu fariki, tunapata simanzi ndani ya nyumba yetu, usiku na mchana tunaomba. Wakati mwingine unaweza kukufuru Mungu. Nakumbuka mara ya mwisho nilipombeba mwanangu we, mwanangu wakilia na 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 pale pale nakuyaga dunia. Hey Mungu, tunakuomba tupate nasi watoto ili watusaidie tunapokuwa wazee. Wakati mwingine unaweza kukufuru Mungu. Nakumbuka mara ya mwisho nilipombeba mwanangu we, mwanangu wakilia na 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 majaliwa tusaidie baba. Hey Mungu, tunakuomba tupate nasi watoto ili watusaidie tutapokuwa wazee. Mtoto anasaidia pia ni hazina, wazazi wengi wamezeeka wanasaidia wana watoto. Mama Zai, Mama Zai. So
Rachel Khartoum. Barcelona, familia Bagara, Mtalika.